ukafika muda wa makamanda. Huyu anaenda kama kamanda. Hani. Na mpenzi wangu. Hiyo hiyo. Wewe tayari. Nimeshachoka mapenzi mapenzi. Hiyo hiyo. Na mpenzi wangu. Hani. Wewe. Na mwitani. Unacheka nini? Unacheka nini bro? Tena tena. Na mpenzi wangu. Hani. Oa, takupasua. Hani, tafani yaone. Mimi mwanamke sasa naimba. Na mpenzi wangu. Piga we. Hani. Hani. Yo. Hani. Mpenzi wangu. Ehe. Hani. Ah, kaka. Na mwitani yaonekani. Hani. Hani, wona nitesa. Hata mimi nakutesa. Hani, nakupenda. Ah. Natosha. Kivumbi leo. Hani.